Kwenzeka popo. Hii ni nini? Sina kuuliza hii ni nini? Simu hiyo. Hii simu hii, hii ni hela. Nimeitoa humu. Nataka kufua naangalia na kuta hela. Umeitoa humu kwenye nguo yangu mimi. Ndio uniambie hii hela ya nani? Na umeitoa wapi? Wakati sisi kila siku mundani sisi tunalia njaa. Na unajifanya kabisa huna hela. Niambie hii hela imetoka wapi na nimeikuta humu? Hiyo mimi ni kawaida yangu katika nguo zangu nyingi. Waga vichenji vichenji kama hivyo havikosekani. Wewe kumbuka kwamba mimi nilikuwa tajiri sana katika maisha yangu. Lakini na mpaka sasa hivi pesa ninayo. Eti pesa ninayo. Pesa unayo ndo tushinde njaa mundani. Hiyo pensi umetoa 10,000 na ukifua suruali unaweza ukatoa 30,000. Zamani ulivyokuwa na pesa zako kweli. Lakini sio sasa hivi. Hujiwezi kwa pesa, hujiwezi kwa chochote. Afu unaniambia eti ni kawaida yako. Sasa hiyo nyodo yako na kashifa yako ni pela yangu. Wewe usinitanie wewe. Ni pela yangu. Sikupi hela naenda kuinunulia mboga. Si umenielewa vizuri? Hizo akili zako hizo. Mimi nitaziweka sawa. Mnanipangia budget ya pesa yangu wewe na watoto wako. Nisikilize nikwambie. Sasa unipe la yangu. Sikupi. Maana humu ndani sisi kila siku tunalalamika. Pesa ya kula, pesa ya kula. Kumbe wewe vichenji unavificha wewe vipi? Nipe la. Nipe la yangu. Vipi tena na mabegi? Mama, ndio nilikuwa nakusubiria hapa. Ah, safari ya wapi? Naenda kutafuta maisha. Kidogo na sisi tuwe na maisha mazuri angalau. Unaenda kutafuta maisha au unaenda kwa babako? Kwa hali ngumu usiseme. Sisi hatuna hali ngumu ya maisha. Wewe sema unataka kwenda kwa babako. Mama, japokuwa tunakula, tunavaa, lakini bado hatujafikia malengo. Mimi siendi kwa baba. Kama nilivyokuambia nenda kutafuta maisha, nenda kufikia kwa rafiki yangu, anitafutie kazi pale. Nianze kufanya kazi. Kazi ufikie kwa rafiki. Kama unaenda kutafuta kazi, kweli nakubariki mwanangu, Mungu atakusaidia. Lakini kama unaenda kwa babako, sina baraka na wewe. Sawa mama. Nikifika kule nitakujulisha kinachoendelea. Ah, safari njema mwanangu. Sikusindikizi mimi. Ndio kwanza narudi nimechoka hoya. Haya mama. Haya. Shikamo. Maraba, vipi? Baba, shikamo. Maraba. Ah, bahati. Shikamo baba. Ama, shavwa. Maraba, uko po? Ndo po. Umefika muda mwafaka. Ndo hapa na ndaki fungua kinywa. Ah, jamani. Jamani, lakini mama, asante kwa kifungua kinywa. Mimi jamani nina safari, natoka hapa. Mnavyoniona hivi nimevaa naelekea Mbeya. Kwa taarifa ni kwamba nimeacha kazi ya kaosh na nilipata kazi ya kuwa meneja kwenye mashine moja ya kusaga na kuuza nafaka mbalimbali. Na hata hivyo wamenipa jukumu la kufuata stock Mbeya kwa sababu pale kwenye store yetu mzigo umeisha tuliokuwa nao. Kwa hiyo hapa ninavyoona naondoka hivi
naenda kufuata mzigo huko Mbeya. Kwa hivyo ndo maana nimekuja kuwaaga hapa jamani. Ungekunywa kwanza chai ndo uende. Sasa mimi nikutakie safari njema. Naam. Na uendako ni sehemu za watu. Kuna makabila tofauti kule. Kwa hiyo ninachokuomba ukamheshimu kila mtu. Ukawaheshimu wakubwa na ukawaheshimu wadogo. Kwa sababu hata mimi baba yako maendeleo yote haya unayoyaona. Niliyapata kwa ajili ya kazi na kwa kusafiri. Huo ndo wanaume. Na hivyo ndo ipendavyo mimi. Asante sana. Sio kukaa kaa tukiujinga. Imekuwa ghafla sana. Lakini nimefurahi kusikia umekuwa meneja. Hongera sana mwanangu. Asante sana mama. Kama alivyosema babako hapa. Sijatoka nje sana na yeye. Mji unaoenda mwanangu wa watu. Naomba ukawaheshimu. Hata ukakuta katoto kako hivi. Mama. Kaheshimu. Pia simu. Usije ukafika huko tena simu mara inapatikana, mara haipatikani utaniuzi. Sasa si umwekee kidogo basi apate japo tumbo moto. Ah, no baba, naelewa kweli. Dakika 45 sasa hivi zimebaki hapa. Kwa hiyo nataka niliwahi basi pale. Samu, hilo sio swali la kuuliza hapa kwetu. Nadhani hali zetu unazijua. Na ukombea uendako mahindi ni kibao. Hapa tunahitaji unga. Usijali. Kwa nini unamwambia kweli bwana? Basi mimi niwatakie mbaki salama jamani. Wewe nenda mwanangu. Mama, ehe na wewe nini? Mimi, mimi ukirudi tu salama mtoto wangu ndio furaha yangu. Nitakuletea maparatano ya miachichi. Na utani wako, shauri zako. Nashukuru kwa Mungu mwanangu na kazi zake zinaenda. Ukafanye kazi usije kwa kaka baba hapa. Umeanza tena eh? Ndio maana kila siku nawaambia nyinyi akili hamuna. Akili? Sasa wewe ungelikuwa unafanya kazi kwa malengo ukafikiri? Huo ndio ujinga mimi sio utaka. Nimekataa tu kusema mbele yake. Zile kamba mnafungwa. Eti kamba mnafungwa. Ukafikiri mwanangu atakuwa kama wewe na utayaona maendeleo atakupita hata wewe mzee mzima. Utayaona. Weka hiyo chai, weka. Ndugu yangu tena kwa miayo hiyo vipi? Kuna cha kukila sasa. Yaani nimekaa huko nilipokaa siku tatu nzima. Sija kuona shoga yangu roho yani inanifanya hivi. Naja kupata ile jibu langu vipi dada umefanikiwa? Ila swaumu mwenzako nilipata matatizo kidogo. Matatizo gani tena? Wewe acha kabisa. Si walipita wale maskari? Kwenye biashara yangu kiukweli wamenitimua. Lini? Leo kama siku ya 3 au 4. Yaani wameni stopisha kabisa. Nisifanye biashara kwa muda. Wewe. Naanzia wapi naishia wapi? Asa mambo ya nla inakuwaje? Bwana mkubwa ndo kama hivyo anaumwa. Kula yake. Lala yake amka yake sasa hivi ndo unaijua dada. Asa maisha yatakuwaje na mtoto shule? Bahati. Ndo hivyo. Hilo wazo ulilonishauri ndo ninafikiria kila kukicha. Yaani ile wazo langu kama umelibeba. Hapo safi saba mama Bahati ndo nakuona sasa. Mama Bahati ndo wewe. Sio nakwambia mambo yangu ananiambia aka akamume wao vipi? Kama sasa hivi kazi hana. Mgonjwa kama vile. Majukumu ya nyumbani anayatimiza nani kama sio yeye shoga yangu? Ila Swaumu, niambie shoga yangu. Sasa mimi najiuliza, naanzia wapi? Yaani kwenye hivyo kupata huyo mtu at least anisaidie. Mimi sitaki tu kuchangamsha damu kama unavyosema. Nataka mtu anisaidie kutokana na hali yangu hii nilo nayo kwa sasa hivi. Sina biashara. Mume wangu ndio hivyo yupo nyumbani. Kwa mimi nitamani nipate mtu ambaye anaweza nikambilia shida zangu akanisikiliza kwa sababu uko na mimi. Swaumu. Hey! Shoga yangu au ma sponsor utawapata? Wakukuchangamsha damu utawapata, nitakuonyesha chocho zote. Dada utapata ila rosheni, angalau sasa hivi uvokupo umapauka michunusi chunusi dada. Angalau uvopauka dada. Sasa yani nitakupeleka chocho hizo, utanipigia respect. Ha, mambo ni huku. Ha. Dada kama nakukumbuka hivi. Unanikumbuka ulinionaga? Nilikuwa na school ulikuwa na kile kizee chako. Hujaacha tu dharau.
Sio kwamba nimekusahau. Nakukumbuka sana. Huwa naamini chochote kilichoandikwa kitokee basi kinaweza kutokea bila kujali chochote kile. Na ndio maana siku ile tulikutana katika mazingira yale. Pia leo tumeweza kukutana tena. Ah, shida yangu ilikuwa ni namba yako. Namba tu au kuna kingine? Naamini kwa leo ni namba tu. Kama kuna kingine chochote nafikiri baada ya namba tutawasiliana. Hii sio sehemu sahihi ya kuongea hayo mambo ambayo mimi nataka tuongee. Sawa, nipe yako kwako nitakutafuta mimi. Hamna shida. Yep. Na pia naomba ushike hii. Hii kwa sababu ya vocha. Yaani mwanangu, leo tunataka kutoa kitu. Yaani tutakula. Ni hatari. Nataka kuvu. Unaona mambo? Wewe mama wewe. Ehe. Haya, wewe msiba tumetoa wapi? Shogangu. Kipenzi. Haya haya kuhusu. Wapi tunataka hapo? Lakini mimi si rafiki yako. Hata kama rafiki yangu ndo nikwambie ni. Sio niambie wewe msiba umetoka wapi maana mingi. Wewe vya kukula tu bwana wewe. Ehe. Nani? Wewe na mapishi. Kila kisikilia ni kwapi nimenye ndizi hizi. Mimi leo basi. Kwanza wewe utapika au utafanya kazi wewe? Eh. Kwa sababu wewe. Acha nikupikie. Eh wewe pika. Bosi ndo mimi. Nakuaminia. Asa hizo hela. Ngusha zisawa kama la pap baba gasipo tamfanya. Usitaki kutia mikosi hiyo mwanangu. Ah, hey. Ndio nakwambia hivi maana yule wa operation ndio maana nimeitia kumu. Maana hata hawezi kusearch. Anapenda kupika kahawa maana anokaja kahawa. Kuingiza mkono hivi hela hizo. Okay. Nitajishi mkufu ficha huyo bwana mtu nacho kwanza bwana. Jambo afande. Jambo afande. Afande Mboka. Afande Habib. Afande Chilambo. Mimi naondoka. Nimepata safari kwenda Mbeya kwa ajili ya kikazi. Ni matumaini yangu kwamba mtafanya kazi kwa ufasaha na kufuata kanuni na sheria. Na hakuna kitu chochote ambacho kitaharibika. Kutakia safari njema na majukumu mema. Okay. Muwe na mchana mwema. Kazi njema. Sawa. Dada habari yako? Salama, karibu. Asante. Dada nilikuwa na ombi la kutafuta kazi. Maana nimezunguka mote huko nimetafuta kazi sijapata. Naomba unisaidie hilo dadangu. Kazi ipo lakini utaiweza? Ndio kazi mimi nitaiweza. Kwa hiyo nimekuja hapa kutafuta kazi yoyote ile mimi nitaweza kufanya. Hamna shida kama utaiweza, lakini hapa hatutakuwa tunakupa mshahara. Tutakuwa tunakupa kama boss. Sasa usinione biashara yenyewe inakuwa tunaanza. Sawa dadangu, mimi nakubaliana na hilo. Mimi kazi nitafanya. Aya sawa, hamna shida. Za huko. Da, babangu. Hapa nipo kazini, sasa hivi nimepata kazi. Niko mtaa wa Zuda. Nafanya kazi ya mashineni babangu. Panaitwa Mzalendo. Da, Iselo, nashukuru sana umepokea simu yangu na nikakupata. Baadaye nitakutumia hela ukanunua hata soda na ufurahi kidogo. Sawa baba, niombee kila la heri. Haya, nakutakia jioni njema. Aya, sawa. Kwanza nafurahi sana kwa ujio wako. Alafu pili, siku ile nilikuambia vile nilikuwa sitaki mambo mengi. Kwa sababu
Najua yule mzee wewe, kijana kama wewe mzee kama wewe unampeleka wapi? Na ukizingatia hali yake vile alivyo, sidhani kama anaweza kutekeleza majukumu yote. Ila kiukweli uliongea maneno mabaya sana kwa yule mtu. Wewe unadhani mimi ningefanyaje? Nilijibu tu vile kwa sababu nilikuwa na mume wangu, afu ukizingatia alikuwa ni mgonjwa. Sikuwa na namna ya kuongea, ndio maana mimi nikakujibu vile basi, ila nisamehe tu kwa kukujibu vibaya. Ni sawa. Lakini pia unajua katika haya maisha kila mtu ana nafasi yake. Na mtu ambaye anapoteza basi mwache apoteze. Kwa sababu mimi niliamini kabisa wewe ni mtu ambaye tunaweza tukakaa pamoja mimi na wewe tukazungumza vizuri. Nadhani nia yangu iko wazi. Ninakupenda. Na katika kukuhitaji kwangu mimi, wewe ni mwanamke mzuri. Mwanamke ambaye unajua yule mzee anakuwa anakuzeesha sana, ufanani. Angalia leo jinsi ulivyo. Unang'aa, unapendeza. Hata tabasamu lako pia nikiliangalia linaonyesha kabisa kwamba wewe unastahili kuwa na mtu kama mimi. Asante, nashukuru kusikia hivyo. Pia nilikuwa naomba unipe mtaji nifanye biashara. Sababu kwa sasa hivi sina biashara aina yoyote. Nimekaa tu nyumbani. Kwa lengo kubwa hasa nilikuwa nakuomba unisaidie mtaji. Kukusaidia nitakusaidia. Kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri sana. Na nilishakwambia toka hapo awali. Kaa na maua ili upate kunukia. Sasa hivi naona umeshasogea karibu na maua. Acha sasa unukie. Pia nilikuwa nahitaji kujua ulikuwa unahitaji mtaji kama kiasi gani. Mimi nilikuwa nahitaji kama 200,000. Uweze kanisaidia. Hiyo 200,000 usijali nitakupatia. Ila kuna kitu ambacho nilikuwa nakuomba. Vipi tunaweza tukapata sehemu tukaenda tukapumzika kidogo? Sasa sehemu gani zaidi ya hii hapa? Mbona hapa pazuri tu? Unajua hapa sio sehemu tulivu. Bado pana kelele za watu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji twende sehemu ambayo tutakuwa watu wawili tu.